ndugu zangu waislamu wapenzi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tuna furaha kubwa sana kuja katika mji wa wapenzi wa mtume, mji wa Dodoma, na leo tumekutana na jambo kubwa, jambo alilotuhusia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalo ni jambo la nikaha. Kwa kuwa muda umesonga sana na kila muda una umuhimu wake, na leo muda kama huu hatufai kuupitisha kwa sababu ni usiku wa, ni siku ya bwana harusi. Hivyo hatufai kuchukua muda sana leo. Leo ni siku yake leo. Nitazungumzia aya moja tu kwa ajili ya faida ndugu zangu, ili tupate faida juu ya jambo kama hili na kuwahimiza vijana juu ya jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratun Nur aya ya 32 asema: wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum min imaikum wa min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'un yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un 'alim. Hii aya ndugu zangu ina maana mingi, ina maana nyingi sana, ina maana kubwa sana, na ni aya ambayo inatuhimiza katika jambo hili la khairi. Aya inasema tuwaoe wale wanawake ambao hawana waume, na vile vile wanawake nao waolewe na wale wanaume ambao hawajaoa. Aya kama hii inatuhimiza tuwe ni wenye kuoa. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema in yakunu fuqara'u, ikiwa mnaogopea ufukara, na ndio sababu kubwa vijana hawataki kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa suluhisho kubwa sana. Anasema in yakunu fuqara'un, ikiwa mnaogopea ufukara, itakuwaje mimi nioe, sina kazi, mambo bado, ngojea kidogo. Na kijana yule yule anayesema bado, lakini kuna mambo mengine yuwafanya. Kwa hivyo yani jambo kubwa ndugu zangu, jambo muhimu sana ni kuoa. Ni vijana wetu tuwaozeshe, wazazi, vijana tuwaozeshe, na wasichana waolewe. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In yakunu fuqara'un, ikiwa mnaogopea ufukara, Mwenyezi Mungu anasema yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawatajirisheni kupitia ndoa. Aya hii Al-Imamu Ibn Jarir Tabari kwenye tafsiri yake Jami'ul Bayan aifasiri hii aya, asema qala sayyidina Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anasema baada ya kusoma hii aya, asema ajibtu, nastaajabu mno mimi. Anastaajabu nini sayyidina Umar? Liman yaltamisul ghina bighairi nikah, kwa yule ambaye yatafuta utajiri bila ya kuoa. Kwa maana vijana mkitaka kutajirika kufanyeje? Muoe. Mkioa riziki inazidi. Ukioa na ukizaa riziki inazidi. Na ufukara unaona.